李振鹏，哎，把人放了。好，哎，是。tunarudi nyuma kidogo, moja kati ya yale machache tuliweza kuyatazama. Mulan, wakati binti sasa amekuja kumsaidia ndugu yake, akamwambia sikiliza, utaondoka, taniache mwenyewe hapa. Mamuda, kanjin hui ni de yanzhi zhai a. Jamaa alikuwa anakumbusha sasa, msilete ushapu ushamba. Wewe kama umekuja sasa, wewe kusimamia jiko lako. Hii ni babu kubwa, ila mkileta ujanja ujanja ntaua. Ondoka. Ondoka niache hapa. Hoya anajileta mwenyewe kimnyema unyema mbele ya chunye. Kwa heli bwana. Namwaga. Washanga nini? Mchumba kasha kuja, ondokeni. Toka. Abago ya vera kucheka. Asante sana mchumba. Ni kwa shangu wa ni kutafuta. Hii jiu si hwanji. Sija kuona. Gold. Walu mekunja mwenyewe. Ama kwenu na mapenzi ya dhati. Mbwanda. Basi binte kwa na chanja mbuga kundoka. Jamaka na mfata nyuma. Muda muda. Habu subi subi mbwanda. Tamda mwa. Nuna sasa unanuna aje. Mei kungfu tini siya lao da. Muda musa. Subili basi usikwende uko. Zamuna hati siyangshang panfa. Habu tupange kwa utaratibu sasa. Kumbuka tuna kazi nyingine. Yeshe. Kazi gani? Wa anpa renchu kawso siyefangjun. Hapa lazima ni kamfamishe mkuu ya kwamba shao yuko uko. Basi na kuaje. Ja. Hapa kuna wanaume watatu wasoma ramani mahiri zaidi. Wote mkajua tama zotuola. Meo wa, zame iji yenji ditu zokulayo. Wanasema nadhani ya kwamba hatujapotea zaidi. Eneo ni lenyeo hili. Wote mkajua putuye ya. Lakini jio tulivua kuna mtu. Huyi dafamwe yupi. Labda tutumie plani B katika ramani ambao tujalibu kuhikisia. Hawa ni kama shushushu ambao wanahitaji kuisoma ramani zaidi. Kwa nyuma yuko mwamba. Cha, Zhao Fugui. Dijao. Mamuda ya sankoshi. Vipi, kinaeleweka? Na mamuda huiha. Wanasema ramani inatuonesha kwamba hapa ilikuwepo makazi muda so mrefu ya Chunye, lakini tayari inaonekana kashaondoka. Kana yijin bu zai Hongshi zhan. Sasa nadhani ya kwamba nisho atakuwa katika mapango ya hapa karibu. Nji zhatao tamen. Fanyeni chapu, ni lazima kumpata Hoya kabla muda hujaenda. Nitaondoka mwenyewe, lakini pia nyie fanyeni kazi zenu kwa pamoja. Kwa hiyo nadhani tutakutana kambini kama jua litazama kabla hatujafanikisha mpango wetu. Sawa mkuu, kuwa makini. Mwanaume sasa akawa na chanja mbuga. Lengo anazunusha kwamba anajaribu kutaka kujua wapi ambako Chunye alipo, kwa sababu alipo ndiko ambako binti Hoya alipo. Cha. Cha. Tumeo shundi, meishi ba? Meishi. Vipi ulinzi uko poa? Pako poa, hamna shida. Mwanaume alikuwa shakuisha kunukiwa vikwapa tayari. Alishajua kuna mambangara popo wako hapa wanaimarisha ulinzi. Eh, wanaweza kumita wifi. We, mambo. Mbavu. Nataka kujua kitu. Kutoka hapa mlipo umbali kiasi gani kwenda katika kambi ya Chunye? Anasema nitakuelekeza mkuu. Nitakuelekeza kitu gani? Zima gari pale. Kuchi huangdui rang chao xue honglang lama. Jamani, mimi naona bado hatujapata kile tunachokihitaji. Anja huangdui rang mili. Zwaji suso. Inabidi turudi kwenda kuungana tu na bwana mkubwa. Ndio kitu anachokihesabu. Chunye asubuhi kama kawaida akagi pangoni hata siku moja asubuhi. Ni mzee wa mawindo anytime. Umeisha yake.
你们不没走哟。这回真该嫁给我了吧。薛红狼你心。别那用的无杂瓜他估计心里。心急吃不了。别听他什么没心难度给我的。没想过你干嘛秘密。不行急呀。那我他妈你我说给。今天晚上。ni wakate kate mapanga na juu atani buguzi kwenye ndoa yangu sindio wajomba kama ndio bosi ni na mjie 今天到这儿我是来找你说正事的你把我看成什么人了hivi unafikiri chunye juu ya mambo ambayo umezidi kuyafanya nani atakaye kusamehe katika uso huu wa dunia ni chilang da dui de jianxi ma ambie usiongee upumbavu wa kunirani hapa jie fang jun hui fang wo yige nyu ren lai yang ru lang zui kuna mtu mmoja mwenye hasira kali juu yako mtu mmoja anaweza kuitwa Wifei sina hakika kama mtu huyu unaweza kaweza kumzidi kwa lolote lile au kamdhibiti mwambia tazama chunye bado na kikosi kikubwa hiki anaogopa nani haimanishi juu ya kuwa na kundi la vijana wengi wenye nguvu kiasi gani lakini kumbuka maarifa ndo jambo la msingi kuna maana gani Zhang Shiguang xian zai Rang jie fang jun nian de gen ben mei Mbari na chunye Hata hawa ambao kuhu kijalibu kwa tetea Yani wanafanya kazi na wewe Hawa mesha kuwa asaliti wa mda Unamanisha chansili yang Qinlang da dui dao la Zhang Shiguang Hiyo ndo hali alisi na huo ndo ukweli Wo cai dui le ba Mikakati liyopo pia ni kuweza kukuua Deng hao wa yi jia du da Mwambi acha kuniletea utani hapa hakuna kitu kama hicho Ni xiang ju wei ji you a. Heji xiang a. Ta xianzai jiu shi wo de. Mimi nakwambia hata kama kija nani. Chunyaje kushindwa jambo. Shi ni de. Nikitazama una jeshi sawa. Una kikundi sawa. Una vijana sawa. Lakini hao ni wachache sana. Lu tu yao yuan. Feng sha you da. Wewe kwa sasa ni mke wangu. Inabidi tupange ili kwetu liweze kuwa moja. Nalo liwaza mimi ndio liwaze. Bugwa ni ya Benta nasema sawa Ninge kubari kufatana na kuenda pamoja katika mawazo yako na fikira zako Lakini lazimu nisikilize mimi Yafangjun Zama hui jidao Zhang Shiguang na Unahisi unesu kona ushauri wata ambo mimi nikausikiliza na kufanya kazi Feido nang dedao de nei dia mimi Mambia ndiyo Shou shang hai suan shama shi Unamamini sana Chansi Liang Yishen yi gui de Chansi Liang kwa sasa ni adui yako mkubwa Ni kajo bai ma. Afadhali hata jeshi la wananchi wa China. Wanaweza kukuonea huruma. Ni, to. Hey, tashiriki kwa shundi, liu zai zhe. Hebu nendeni katika mipaka mkachunguze uhakika kwamba. Shi lai le na. Tujue kama Chansi Liang ni adui yangu kwa sasa. Neng tuo duo jiu, jiu tuo duo jiu. Shi. Nahitaji ripoti iliyotimia. Xiexie ni la. Asante kwa ushauri wako. Natuma vijana. Kama wataleta ripoti ambayo sio, basi naweza nikakunyonga. Tote! Ni mzee baba chunye huyo. Muda ulizidi kutembea timekani usiku mkubwa. Ndio maisha yako jamaa. Huyu hapa. Katika majangwa na mapozi yake usiku mzima yuko hapa. Ameshaambiwa kwa sasa na maadui wawili wote na muinda yeye. Jeshi la wananchi wa China ambao kalikozea kwa miaka mingi lakini alikadhari karafiki yake kipenzi ambaye alikuwa anamtegemea afanye kazi kwa bidii. Bana Chansi Liang. Taarifa zimekuja kwamba kwa sasa jamaa anamchukulia naye kama ni adui yake. Wana muinda pia kumuua. Kwa mzee baba kusinzisha kwa ni taabu. Nyakati zote anaishi kama mbwa mwitu kweli. Macho. Amari cheki mda. Ndo mizidi kwenda. Shiho chabu duola. Ambia toka tukaye hapo siku mzima hakuna chochote chokezo kitazama hapa. Na? Wala hakuna tulicho kishudia kikija mbele yetu. Je, ulinidanganya? Ni shousha yi bang feiu. Meishwa yiga do meipao chulai. Jio chwenra renja jiefangjun gemie. Ha? Adui anapojiandaa basi huwa na mipango yake madhubuti. Hawezi kufanya kama jinsi unavyowaza. Ni suo shuo de hua. Na zhe huo jiefang jun zao jiu gai zhui shang lai la. Ha? Jiefang jun zao de shi junhuo ku.
追你有价值吗？人家比你先到军火库，等你去了一勺会了。假设解放军把我留下的人都干掉了，说明他们在我后头，再快也不可能超过我呀。哎，basi tunazidi kusonga mbele 83 episode. Wakati sasa bwana Chunye anakwambia yuko na mchumba hapo. Mtoto wa kike. Yaani hapa alipo anahesabu na mke. Ni za pia. Anasema nilikutegemea kutoka muda mrefu zaidi kwa utakuwa mawazo chanya kwa upande wangu. Dai de nianto tai chang la. Amazo yangu ni madhubuti kama utayazingatia vizuri. Si ma. Kweli? Wa dao yao tingting de yangjian shi ge shenme daoli ya. Unamaanisha kwamba tayari tutakwenda kufunga ndoa. Xue Honglang. Ni jiu. Kuna kitu kimoja ambacho nakisahau Chunye. Zijiweichong. Mwanamke ana haki ya kumshauri sana mwanaume ambaye anampenda. Na kama utazingatia kila jambo ambalo nalokuambia, basi na imani ya kwamba tutafika mbali. Lakini kama utataka kwenda kwa kuburuza, kwa jinsi unavyofikiria wewe, basi hakuna hatua yote ya kufika. Siwezi kuwa pamoja na mwanaume ambaye si msikivu. Jamaa kafikiri yule mwanamke amsikilize na ampe nafasi ya kumuelewa kimawazo yake. Cheka tu Chunye azima uja nisogea kileo za kwa tuto mchumba kwa hili uyu. Kaweka boze balasa mchumba. Kawa, tasil ni toa. Ayua, tamjambu ni moja tu. Zaili, kwa wa. Kwa hili ni mke wangu sasa. Ambie tufanya nini? Siang mingbae la. Jema za. Utaelewa, anasema ndiyo. Chai kung. Nitati. Na, zaidi, nitafikiria mara kadha. Kwa jambu utakalo niambia. Sibia wa chagua mke. Binti ajisikia vibaya hata kuguswa na huyu jamaa na miaka ya ugaga huyu. Takumpiga busa kidogo kwa mkuu. Unaka ujumbe mkuu. Tutanya sawsi. Mbavu mkubwa unakuja unakuja mda mbaya. Na hiyo kesi ya Fangjue, tuashula. Asa mkuu tayari anaonekana kuna watu wananyatia maeneo haya. Wananyatia. Nakuja. Nakuja mchumba. Ei bwana, sasa mwanaume anapata ripoti ya koma eneo yao tayari kuna watu ambao wanaonekana wanakuja. Huo ndo mtego ambao bwana mkubwa Chunyali utega toka jioni hadi sasa leo usiku wa jalala. Wanaamini kuna watu watakuja kuwavamia. Sasa inawezekana labda ndo hawa wameingia mkenge. Ei bwana, ni maswali mengine zaidi kwa sehemu ya 73. Ya 83, no? Hii ni 83. Ni kusogeze sambamba katika 84 kigongo ikiwa ponesa kuita Catch the Wolf.